Lei Mulwa Deno Kodino wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanaanga chini yake Meja Victor Lugonzo wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, Mheshimiwa Rais, jeshi la wanamaji chini yake Meja Terence Mdeshi wakiwa katika mavazi yao meupe ya sherehe. Brigade Adjutant Captain Alex Kangogo Chepiagon, mweka alama jeshi letu la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, linafuata gwaride la vikundi linalojumuisha asasi zote za usalama, na kwa mengi zaidi nitampisha mwenzangu Julinas Kiti Jefwa aweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu. 5KA C Company chini yake Meja Peter Orupia, Company CSM Warrant Officer 2 Jonathan Aengwa, kikundi cha kwanza chini yake Luteni Paul Odhiambo Olwal wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Maslin Chege Uwanja wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Christopher Mwandikwa Mwema wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Inafuata hivi sasa ni C Company chini yake Meja Hillary Kibet Kibunja, Company CSM Warrant Officer 2 Richard Shipala, kikundi cha kwanza chini yake Luteni Edmund Okelo wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kinapita mbele yako Mheshimiwa Rais hivi sasa ni kikundi cha pili chini yake Luteni Joseph Mweke Mwalimu wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, cha The Fighting Five, kipo chini yake Luteni James Murcia Ngaro wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service chini yake Superintendent William Letting akisaidiana na Chief Inspector Morris Kialo. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Simon Kepkemboi wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Inspector Masi Chepkorir wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi cha GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe chini yake Chief Inspector Flavian Zili akisaidiana na Inspector Grace Randile. Wanafuata Mheshimiwa Rais hivi sasa ni GSU wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi chini ya